yule mwenzako amekuwa kitutazama na kutarajia lugha ishara. Edson Manyera. Akitarajia kwamba tunaendelea na rangi. Ningejua rangi anayoipenda leo ningehakikisha kwamba tunaipata. Lakini kwa sababu sijui, nakuomba ukamuulize ili wiki ijayo. Bila shaka huenda nikapatana naye tena. Tunaishi mtaa mmoja, nitamuuliza. Alafu wiki ijayo natumai bado rangi ni nyingi. Rangi ni nyingi kibao kabisa. Tutaendelea kuziangazia hapa. Jana nilisema tutaanza na rangi ya kijani kibichi, mwenzangu ama mwenzetu Kipafa alikuwa ameomba sana sana tuanze na rangi hiyo, maana ni rangi anayoipendelea. Kwa hivyo tunasema rangi, tunaendelea na rangi tofauti tofauti, colors. Kwa hivyo tukisema rangi ya kijani kibichi, rangi ya kijani kibichi ama kijani kibichi, green or green. Alafu pia kuna rangi nyeupe ambayo mara nyingi naona unapendelea kuvalia shati jeupe. Kwa hivyo color white. Kama mimi na yangu. Sasa kuna wengine meno si meupe itakuwaaje? Ataashiria vipi? Labda meno ishara ya rangi nyeupe. Uende kwa labda meno rangi ya hudhurungi ama nyeusi. White. Steve, aya, tunasema. Ni sawa, lakini nimetaja rangi ya nyeusi, black. Rangi nyeusi. Rangi nyeusi kama nywele zetu. Rangi nyeusi. Naam, shukrani sana. Na vile vile mtazamaji wapo, labda kuna rangi ungependa tuiangazie wiki ijayo, Mungu akipenda, unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter @AhmedJumabalo na vile vile @BeatriceGatonye. Beatrice Gatonye kwenye Facebook ama @BettyGatonye kwenye Instagram. Nitumie ujumbe hapo, niambie rangi ambayo ungependa tuweze kuiangazia, na bila shaka tutahakikisha ombi lako tunaliangazia. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ndio tunatia kikomo kwenye taarifa hizi za darubini ya Channel 1 siku hii ya leo. Mungu akipenda, inshallah tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, mwenzetu wa lugha ishara ni Lucy Maura. Asalamu alaykum. Asante, nami naitwa Beatrice Gatonye. Wiki ijayo majaliwa, kwa heri ya kuonana.